kulima kama vile ambavyo unaona leo na vitu vingine vya serikali kama hiyo NID ili tusaidie watu wetu wa Kirinyaga. Hiyo maneno ya siasa tumesema tutaweka kando, kwanza tufanye kazi. Tuone vile ambavyo tunaweza saidia watu wetu kwa sababu siasa huwezi kula siasa. Lakini watu wanatarajia walichagua viongozi ili tuwafanyie kazi. Kwa hivyo tunashukuru sana pia wabunge kwa vile ambao wamekubali kusikizana na serikali na pia wakulima na vituo vingine vya serikali kuu kwa kukubaliana kushirikiana na sisi ili tufanyie watu wa Kirinyaga kazi.